Ruge yupo? Hebu njoo hapa bana. Mheshimiwa Rais, I'm just doing some small things. Yuko wapi Ruge? Leo hayupo eh? Hebu njoo hapa kijana bana wewe, njoo hapa kabisa. Ruge, nakupongeza sana kwa kazi nzuri kwenye kikundi hiki. Makonda, njoo hapa. Ninawaleta vijana wote na wapenda. Na wao nataka wapendane. Haya, shikaneni mkono hapa. Haya. Nataka mambo yenu ninyi wawili yaishi. Nataka mfanye kazi kwa ajili ya Tanzania. Na kupongeza Ruge kwa nyimbo nzuri. Na Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Nendeni mshikane mikono huko, muende wote huko. Ni vijana wazuri, ninawapenda. Na vijana mambo yao ni safi. Lakini kweli sincerely, kikundi hiki nimekipenda sana kwa sababu kinasisitiza uzalendo. Magufuli baba. Ahe.